Yo he hecho varios colores, yo bondo ose, bato bose, au kabila tufotufoti zinazo nifatilia, rajago me oramse. Nusu kutu na umu molo wa kwaya, eshi le previ kwaya hecho utembili na mboka, kwaya ya umoja na ujumbe, lakini inoali akona vito vyose, tele mabulayano sata unotuli vitu mangabia konea, makorona ya kona vitu vya manga sana. Kwa maana hiyo msongamano wa misengeti wa veo eshi le previano mboka bacho kimbano mboka bacho tembelo ne mwana, lakini serikali na hali ya eno kiangati ya rusu. Kwa maana hiyo yabidi tupo sekteri ya kwanza ukanisa wenyewe mpaka kanisa ya ruhusiwa zaidi sana ite molo wake wa kanisa a kanisa yenyewe hapana misenge au maparcele. Ibi ni mwona ini naone machi tumwea ulio sekteri ya kwanza na amini uungwa kwa ya chamanga sana. Lakini bahati mbaya baada ya lokasyo au location iba shanje batoba ujumbe au sekta ya anachi kwa ya lubaya ingili lwa mbito manga. Tena kwamba tabishi wezeka na uvali, kwa hiyo tole etuvie bivyo. Mwona tu kwa ya imakini shinalika bose babili. Meshi unu waitana nosi ochule mkolo wa makazi ye. Kuanzia leo hatutaki msongamano wowote hasa kwenye eneo la nyumbani. Kwa hiyo hivino endelei mona umona kwa chama anganiche cho bariki ubunge hasa ubunkele shito ukio zidi fatili ya vitu vya Kristo. Asante manga sana. Hivino tushimu watu wa yae o. Masa, kumbewa hivu? Kumbewa. Kwa tuna njia? Situna enda. Kwa hiyo hivyo, kwa hivyo shi endelei tofatili ya vitu nye. Abino tushimu oyae o ukwaya. Kwa maana hiyo naamini ufurahishwa manga. Nishinafikiri ni boche kwaya chose cha sekta chose cha methodiste, lakini uwezo wa kwa mina chibele na lungo chicho chose chibele omone ai moyo se yaba yaba te shili shina tenda imara aiza ya totende ya yaba tayari na ratiba mbaka ratiba cha kalolwa kalolwa na wiki watu wao bale ila imu ebu itu tuya le kama le kanti ya mile le 24 lo atano tu sebo edi nungi bio edi bia kalulo viso vila oden lazima uchuma ani ani na tota ne ratibi ingele la na inos ila na amini eno imu to yo ungwa yo furaisha upimanga sana umfatilia ine betu tatoshi yo binaisha tatoshi yo kimba ila tumukimbiro inos tatoshi yo kimba ila tumukimbiro poa manga sana endelea ifuatilia wechu. Asante poa na wasiwasi gani wewe eh shaba niambie ya ini ona mwana tomo tenda ube apana eti umanyo wete waime we mrembo wangu mama familia yangu mama rishi wangu walipo akijiweka kwa hivyo bora ndio maana kidogo tuligama, lakini naamini kila kitu kipo fresh na utafurahishwa sana. Kristo kabisa mimi ni Mkristo, familia yangu inaokoka na mwanangu pia namuombea awe Mkristo wa kutupwa, aimbe kama wengine, ahubiri kama wengine, awe mama wa maombi kama wengine, afate maadili ya Kikristo. Ndio baraka ambazo namtangulizia kabla hajakuwa. Salama. Kwa hiyo tunaingia. Kwa hiyo tunaenda huko. Okay.
Yeah.
Imani yako.